Karibuni tena Wakenya wenzangu, imewadia saa 5:42 za usiku na niko hapa na Vampire Diaries. Now, in August of 2024, The Standard did this story about Kenya pays 40 billion extra in pipeline construction deal. Sasa, when I saw this newspaper article, ili ni make very curious, nilitaka kujua E 40 billion indo gani. So I've gone my own digging, nimetafuta tafuta documents, nimeongea ongea na watu in high places, nimeongea pia na watu in low places and in corridors, nimepata maneno and I want to give you the full story. So now there was a contract for the procurement, construction, testing and commissioning of Nairobi Mombasa Oil Pipeline Company line 5. So this is what happened. Tayari Kenya iko na pipeline from Mombasa to Nairobi yenye inaleta mafuta. Kuna pipeline yenye inaleta mafuta, like ship ikifika Mombasa inamwaga mafuta kwa hiyo pipeline inakuja paka Nairobi. So hao walisema ni mzee wanataka kuireplace, wanataka kuirepair, all that. So wakaweka hii project. Now I want to read for you the official figures kutoka kwa report ya Auditor General. This is the Auditor General's report for the financial year of 2018-2019. So tutasoma pamoja. For the financial year ended 30th June 2019, there is an amount of 51,416,165,547 that was spent on the Mombasa Nairobi oil pipeline. So kuna 51 billion imetumika kwa Nairobi Mombasa Nairobi oil pipeline, commonly referred to as line 5. Anakuja nasema, as highlighted in the previous audit ya hiyo mwaka ingine, it started in July 2014. So walianza kujenga hiki to July 2014. After kuaward tender ya US$484,502,887. So hii amount iko equivalent to around 40 something billion Kenya shillings, but with the time walivarivari hiyo contract paka ikafika ikakuja kufika 51 billion. So initial tender amount ilikuwa 484 million US dollars, which is equivalent to 49 billion, yeah, as I told you, 49,563,821. Now kuna issue ya variation hapa, variation of orders. Huyu mtu alisema kuna vile sisi wa Kenya tuli change design ya vile hiki tulikuwa inafaa kujengwa, so akaanza kubadilisha. Na pia kuna do alikuwa anatudai ambayo ni 20 billion. Hii 20 billion alikuwa anatudai ati tulikuwa tunachelewesha payment yake, na therefore alikuwa na lose do kwa kukua on the ground. Wa Kenya nimeshindana nikiwaambia hivi. Of course, sometimes kwa contracts mtu akikudele unafaa kulipwa. But in Kenya, pending, hii kitu inaitwa pending bills, is also a way of looting public funds. Nimewahi waambia juu ya Nuno Modogashe Road, where a contractor was paid an extra 500 million and another 80 million juu. Niliwaelezea story ya Thwake Dam and how much the contractor was paid extra. So hii kulipwa extra where delays happen deliberately, by the way, so that contractor adai hiyo pesa ya kudeleiwa ndo alipwe excess. So angalia huyu anatudai ngapi? Huyu anatudai 20 billion. Yeah? This 20,921,212. Yani kama contract ilikuwa 49 billion, tunawezaje kuwa tunamlipa 20 billion just for being late, ati tumekuwa late kumlipa? Anyway, tuendele. Mwishowe alitupeleka kotini kutudai 19 billion. So not 20 billion, juu tulimlipa some 1.5 billion hapa. Alright? So, akatupeleka now for the 19 billion out of the 20 billion. Akatupeleka kotini, ata kulipwa ido. Now, there's something nataka niwaambia about what goes on in court. As somebody who has trained to be a lawyer, I'm supposed to trust the courts. I'm supposed to know that the courts have the best interests of the public at heart.
Lakini Kenya, koti ni kipindi in very many cases. It's a lie. Most of the court processes in Kenya are very corrupt. And actually, kuna taimadi contracts zingine zinapelekonga kotini kuzisanitize so that they undergo a court process and a court order itoke so that your court order itumike kusanitize your project. Let me give you a very good example. Kulikuwa na kampuni hapa ya real estate. Yo kampuni ikachukua pesa kwa watu, ikachukua kwa pesa kwa watu, ikasema inawauzia nyumba off plan. So wakachukua pesa ya watu like 4 billion. Ikasema inajenga whole estate yenye iko na manyumba hundreds. So kila mtu ulipie nyumba juu sahi. Kama ni 3 bedroom, ukilipa sahi ni 4.2 million, ukingoja ishe ni 6.5 million. So mtu anaprefer kununua kama bale, kabla ijajengwa to save the 2 million. Do you know what that company did? Yo company after kununua shamba, walianza kujenga vitu kama foundation nini nini, out of the 4 billion wakaspend kama 300 million, alafu wakatafuta proxy, wakamlipa, huyo proxy akaenda kotini kudai kwamba yo shamba ni yake. Alipoenda kotini kudai kwamba yo shamba ni yake, wakapita nyuma, wakaenda wakabribe judge, judge akatoa court order yenye nasema, construction should stop pending hearing of the case. Sasa kwa wale mawakili me practice London Environment Court, mnajua, diary imejaa, sayo ukitaka hearing date unangoja 2 years, ama 1 year. So what did this contractor do wa manyumba? After kupeleke yu kitu kotini, wame bribe judge, ametoa order ya kusema, hii kitu isijengwe pending hearing of this case, ile balance alikuwa nayo from the 4 billion, kama alikuwa amespend kama 300 million kujenga jengo tutu foundation na nini, hiyo ingine akakula, iliibwa hivyo. Zingine akaeka money market funds, zingine akakula, zingine akapea wasichana huku. That is how people lost money in that program. Alright? So somebody takes himself to court through a proxy, ndo hiyo project isimame. So kama ulikuwa umelipia nyumba kwa hiyo estate, ukienda kwa ofisi kudai, unaambiwa, ai bana, si unajua tuko na court order. Na court order imesema, tusiendelea kujenga pending hearing. Kipindi, mchezo wa town. Turudi hapa kwa history. So ujamaa ametupeleka kotini anadai 19 billion. That's almost half of what we're supposed to pay him for the whole project. Lakini yeye ni anadai kama interest ya kumchelewesha na vitu zingine na sijui nini. Wenye kuwa wadi tenda, hii tenda ilikuwa awarded on 1st July 2014 by Kenya Pipeline Company. Now the current leaders wa Kenya Pipeline Company, chairperson ndio yu Faith Boynet, current managing director ndio yu Joe Sang, alafu kuna other directors, and then there's this very curious guy who is the representative of the PS of Treasury, anaitwa Abraham Kipkorir Koech. Yeah? So kuna Faith Boynet, kuna Joe Sang, na kuna Abraham Kipkorir Koech. Now kuna kitu nataka ujue, he is the representative of the PS of National Treasury. PS of National Treasury anaitwa aje? Chris Kipto. Now you realize that all these people come from one community. Now kuna kitu nilisema juzi on Twitter na bado nikaisema on Facebook kwamba don't judge any tribe in Kenya ati kwa sababu kuna mtu wako kwa serikali anaiba. You should know tunateseka sisi wote, including people from Kalenjin land. They are suffering. They are also feeling the pain of the economy. Si ati wao watoto wao wenye wamemaliza mashule wako na jobs. They are suffering like us. So sometimes, win them over with love. Most of them are actually against corruption and bad governance. But those who still support, win them over with love. Because unaona hawa watu wao. In case of loss of any public funds, these people will not share with the people in Kale land. Hawa watu watakula peke yao na matumbo zao hawa. It will be for them and their stomachs. Hakuna kitu ati wanaenda kusaidia mtu wako huko chini mwenye wako huko Nandi. Hakuna. Teremke tuendele. They awarded the tender to Zaken International Construction Limited. Contract number SU/QT/032N/13. Ndiyo ndo contract number. Imepewa kampuni naitwa Zaken International Construction Limited. Wenye Zaken ndi hawa. Tuanze na mzae,
George Zakem, founder and chairman of the board of directors. Abdallah Zakem, kama ni familia hii, board member and group president. Ibrahim Zakem, group vice president in charge of Africa. Na Albert Zakem, group vice president in charge of Nigeria. Alafu bado kuna Marwan Zakem. Huyu ndio huyu sasa managing director and construction Ghana na Senegal huko. Contract sum ilikuwa $484 million, 502,886 in US dollars, which is equivalent to 49.5 billion Kenya shillings. Sasa Kenya iliboro pesa ya kufanya ikitu. We didn't have the money. Hii pesa tunasema ati 49 billion, atukuwa nayo yote. Kenya needed to borrow in order to afford building this. So waliboro kutoka kwa nani? Banks ndizo hizi zenye ziliwapea hiyo do. CFC Stanbic Bank, Citibank, NCBA ya Uhuru kawaida, Cooperative Bank, Rand Merchant Bank, and Standard Chartered Bank. Ando watu waliunda ikitu. No, no, no. Title ya barua inasema ni, this is a mandate letter. US dollars 350 million loan for replacement of the existing Mombasa Nairobi multi-product pipeline. Walikuwa na peana. Out of the 484 million US dollars, walikuwa na peana 350 million. Nitakuonyesha vile walikuwa na gawana IBs. So ni 16% kila mtu. Hao walikuwa natoa 58 million USD, CSB. City walikuwa natoa 58 million. CBA walikuwa natoa 58 million. Hivo paka Standard Chartered 58 million. Total inakuja 350 million US dollars. So hizo ndizo zile banks zilifundi projects. Now, kuna kitu ingine nataka niongele about domestic borrowing that I want you to understand. Now, domestic borrowing in Kenya, according to me, Morara, is a scam. Alright? It's a scam because Kenya, hakuna capital ya kufanya biashara. Wewe kama mfanya biashara wa chini, ukienda kuitisha loan kutoka kwa bank, ukitaka kufanyia biashara, unapata it's very hard to get that loan. Do you know why? Because of this thing called domestic borrowing. Unapata the government borrows all the money from the domestic market. Mpaka hakuna pesa anymore for business people to borrow. But kama tuseme bank iko na 150 billion inataka kulend out this year, 100 billion ishaenda kwa serikali ama 130 billion. Ingine ndio imebaki. Ndio maana mkienda kwa bank, mnapata telling point ni saba, mahali tellers wanafaa kukaa ni saba. Lakini zenye zinasavu watu ni mbili. Ni matela wawili tu. Mnashindwa ni nini mbaya? Mwisho wa mwaka, that bank registers very big profit. Hadi mnashindo, wanatengeneza wapi pesa na watu pay sisi wananchi, loans za kulipa fees, loans, salary loans, loans. Wanakusumbua, ukitaka loan, wanakuzungusha. Why? Because they have a very well-paying client called government. Hii pesa yenye serikali imechukua hii 350 million US dollars, these billions, hii ni pesa yenye wananchi karibu 1,100 ndio wangeboro hii kitu ama karibu wananchi wengi sana ndio wangeboro hii pesa. So instead of risking with 100,000 Kenyans borrowing this money, you lend it to one very good client called the government. Ni biashara. Contract ilikuwa inaanza August 2014 to February 2016. Watu waliingia ground kuanza kazi July 2014. Kuanza kujenga ikitu. Na watu wanaitwa Zakem, kuna kitu walifanya. Waliboro pesa kutoka Ecobank Kenya kujifinance kufanya hii project. Now this is what happens. Umewin tender. Unafaa kujenga pipeline. Lakini hauna pesa. Na utalipo na serikali mpaka umalize ama ufikishe kiwango fulani, ndio ulipo percentage fulani, ulipishe kiwango fulani, ufikishe kiwango fulani, ulipo pesa fulani, hivyo. So unahitaji do. Na maybe hauko liquid, so you borrow from a bank. So hiyo ndo walifanya. They borrowed from Ecobank Kenya. Meaning hiyo ni biashara yao na Ecobank.
wao ndio wamepewa tender, wameamua kutafuta financial, hiyo ni busy yao. Inamaanisha kitu wameambia huyo financial anaitwa Ecobank Kenya, tukilipwa na serikali Kenya Pipeline Corporation tutawalipa. Umeelewa? Unajua I'm trying to break it down ndio muelewe. Hao wameenda wamechukua loan kwa Ecobank Kenya ili wakikuja kulipwa kwa hii kazi yenye wamepewa wakuje kulipa Ecobank. Sawa? So hakuna mahali sisi kama wa Kenya ama kama serikali ya Kenya hakuna mahali inapatana na Ecobank. Ecobank ni iko busy yake na Zakem wakijaribu kufulfill hii contract. Tusonge. So Zakem wakafanya job. Wakaanza kulipwa kwa kufanya job. For example, tarehe 2 October 2015 saa 8 na dakika 9 ya mchana Kenya Pipeline Corporation Limited wakitumia account number 6634970017 ambayo iko NCBA Bank walilipa Zakem International Construction Limited kwa account yao yenye iko Ecobank Kenya. Account yao ndio hii 500102502. Kama unafanya kwa hizo banks muende muangalie ya account number, muangalie zile transaction imekuwa ikifanya ndio muweze kutupatia taarifa zaidi. Amount wakawalipa 140 million Kenya shillings, 140,956,000. Hiyo ndio waliwalipa hii siku 2015. Tusonge chini. 14th February 2018 saa 4:29 asubuhi, saa ile siku imeanza, Kenya Pipeline wakitumia account yao yenye iko Citibank. Okay? Hii account inakuanga US dollar account. 10/40/52/029 iko Citibank. Wakalipa Zakem kwa account yao ya CFC Stanbic Bank yenye iko Kenyatta Avenue. Account number ndio hiyo. Wakawalipa 382,648 US dollars. This is approximately 38 million. Muna realize kitu imehappen the same day. Na imehappen in a span of like 7 minutes. Walilipa hii kwanza 39 million. Alright. Wakakuja wakalipa 38 million kwa account tofauti. Biashara, tutaki kureed too much malice. Kuja hapa. Tarehe 26 February 2018. Saa 9:38 PM. Kenya Pipeline wakitumia account yao yenye iko CBA Bank. Wakalipa Zakem kwa account yao ya CBA 159,808,000. Songe chini. Tarehe 6 March. No, tuanze na hii. Tarehe 26 February 2018. Saa 9:55 PM. Mebakisha dakika 5 ifike saa 10. Kenya Pipeline wakitumia ya account yao yenye iko Standard Chartered Bank. Wakalipa Zakem kwa account yenye iko CFC Stanbic Bank. Hii account number. Waliwalipa pesa ngapi? US dollars 368 million Kenya shillings. Sasa tusonge. On the 6th of March 2018. Saa 6:48 mchana. That's 48 minutes past noon. Ma lunch time hivi tu. Kenya Pipeline wakalipa hawa Zakem. Wakitumia hii account yenye iko Standard Chartered, wakalipa Zakem kwa account yenye iko CFC Stanbic, waliwalipa do ngapi? Approximately 150 million Kenya shillings, but waliwalipa in US dollars 1.4 million US dollars. Tukuja tena 2018 March. Kenya Pipeline Limited wakitumia hii account wakalipa tena Zakem, hii ni saa 9:24. Wakawalipa kwa account ya CFC Stanbic. Waliwalipa pesa ngapi hapa mnaona? 6.6 billion. This was USD 65,284,000. Sasa hizi zenye nimelist ni zile zenye nimemanage kupata. There are other transactions zenye sijapata. There is an amount to a substantial amount of money. Karibu 408 US dollars in amount to that. So receipt ndio hii. So unaonanga ile receipt mnapewa kwa bank. Hizo receipt niko nazo bana. I'm not doing guesswork hapa. Ndio hii Commercial Bank of Africa inapeleka pesa Ecobank. Ni 2nd October 2015. Mnaona hapa ni 140 million Kenya shillings. Na mnaona hapa ni Kenya Pipeline Corporation Limited. Inalipa nani?
Zakem International Construction. Ini ile receipt tunapanga kwa bank. Iko paka na time hapa. Saa 8:09. Songe kwa receipt ingine. Hii ni receipt ingine. Payment Zakem details. Hii ni Citibank. Unaweza ona mwenye analipwa hapa ni Zakem International. Alright? Analipwa at Stanbic. Sio mnaona? Mahali inatoka ni hii account ya Citibank. Na hii account ni ya Kenya Pipeline. Tusonge chini. Ngine ndio hii. Kenya Pipeline. Receipt ya bank. Ini pesa ngapi mnaona? In US dollars. Iko visible vizuri. Ngine ndio hii ya CBA wakitransact. Marisiti niko nazo. Receipt ngine ndio hii. Kenya Pipeline Company. To CFC Stanbic. Ya? Zakem International. Ndio hii. Ini receipt ngine tena. Amount si mnaona hapa. $3 million. Ya? 3 points. Receipt ngine ndio hiyo. Receipt ngine ndio hiyo. Marisiti niko nazo. Sasa tufike kwa hii barua. Now, hii barua, juu kuna transactions zenye sina, sijazipata. Hii barua ndo itanisaidia sasa kuexplain tumefika wapi kihesabu. On the 27th of January 2019, Kenya Pipeline Company Limited certified the contractor had completed works. Actually, on 27th of January 2018, he issued a letter and a takeover certificate. Angalia tarehe ya hii kitu. 19th March 2018. Payment of US dollars $10,840,000. Hii receipt hii ya 10 million US dollars sina, lakini si unaona barua ya Kenya Pipeline yenye ina release pesa niko nayo. Ndio hii, angalia. We refer to clause 60.3 of the contract between Zakem and Kenya Pipeline, which requires us to release 50% of retention money upon issuance of the takeover certificate. Sasa, nataka niwaeleze retention money ni nini. Kwa hile contract ya pesa yote, watu walilipwa almost all the money. Lakini kuna kapesa inabakishwangwa in case ile kazi umefanya, ikue ni kazi mbaya. So that iyo pesa itumike kufanya repairs. So ndio hii walikuwa natoa barua ya kurelease the balance. Balance nyo walikuwa na Zakem. Hii ni 2018 March. Yani contract imesha fanyika, imeendelea, hadi auditor general mnaona kwa audit report ameconfirm kazi imeisha. Ameconfirm ndi hawa analipwa. Ndi hawa analipwa sasa pesa ile ilikuwa imekuwa retained. Kuna barua ya PS wa Treasury nataka msome hapa. An advisory in 2024. Hii sasa tusha toka 2018. Kumbuka ile deal iliisha. Watu walilipwa. Zakem ilipelekana na Ecobank kotini juu ya zile loan zenye walikuwa wameombana. That's none of our business. Hiyo ilikuwa biashara yao. Juu Zakem walilipwa. Zakem walikuwa nafaa walipe Ecobank, si ndio? Si sisi tumemaliza project, tumelipa Zakem. Si Zakem wanafaa walipe Ecobank. End of the story. Now, angalia August 2024. No, hii ni August 2023. Nita edit hapo. No, July. I'll edit this. It was on the 17th July 2024. Ndio hii barua iliandikwa. Hivyo haijapita muda mrefu. Juzi tu. Ndio hii barua imetoka. Haya, hii barua inasema aje? Inaenda kwa PS of Energy, inatoka kwa PS of Treasury Chris Kipto. Anasema lipeni Zakem $21 million $546 as interest kwa ile pesa hatujawalipa eh, na pia muape a contractual rate ya 6%. Ndio huyo hapa unaweza muona hapa akisema the parties, that's Kenya Pipeline and Zakem, have negotiated and agreed walipane $24 million na waache balance ya $31 million. Kuja hapa. Kenya Pipeline ikatii ile barua. Wakalipa hiyo $24 million. Evidence ndio kwa kalatas. Unaona hii ni Ahmed Nasir Abdullahi Law Firm. Ilipewa $10 million. Hii ni Zakem. Account yao iko Uber Bank. Walipewa $9 million. Na hii ni Zakem Ecobank. Walipewa $5 million. Total $24 million. Meaning pesa ililipwa.
si ndio? Na ndio uone hii 24 million vile inakuja, 24 million US dollars, siongelei Kenya shillings. Angalia 10 million US dollars. Inapewa nani? Amenasir Abdullahi Advocates. The account at Uber Bank. Hii ni 10 million US dollars. So tuko kwa 10. Situataka kufika kwa 24. Aya. Hii ni 9 million US dollars. Inalipwa Zakem. So sasa tuko 19. Sindio? Aya. Hii ni 5 million US dollars. Inalipwa tena Zakem. Sasa tumefika 24 million US dollars. Perfect. Sasa hivyo tuko pamoja. On top of that, Zakem wakaongezewa interest. Ya hii pesa imechelewa. Interest ya pesa ngapi? 19 million US dollars, my friend. Wajua hizi, hii ni 2024. Kumbuka hii ni kitu iliisha 2018. Sasa hii story ndo hii. 6% interest on delayed payment of negotiated approved amounts. 21 million US dollars. Certificates due water exchange variances. 1.9 million US dollars and 19 million US dollars. Inalipwa kwa zake, lakini inalipwa kwa account ya wakili wake Amenasir Abdullahi Advocates. Aya, ndio hii basi. 19 million US dollars paid to Amenasir Abdullahi Advocates by Kenya Pipeline Company Limited. Ndio hii. Ingine tena. Sasa hii si ile 19 million. Hii ni ingine. 25 million US dollars. Hii sasa hii hata ielezeki. 25 juu hata I'm unable to get the facts on this one. Kenya Pipeline needs to explain, by the way, this thing. For the common public to understand, hii pesa ulikuwa nalipa 2024 ilikuwa ya nini na hii kitu tulimalizana kitambo. Ama kama hatukumalizana 2018, watuambie balance tulibaki nayo 2018 ya Zakem ilikuwa ngapi? Na kama inafika hii pesa. Juu tumelipa 24 million US dollars. Tumekuja tumelipa 19 million US dollars. Tumekuja tumelipa 25 million US dollars. Hiyo ni pesa ngapi? 24 million US dollars plus 19 is 24 million US dollars plus 19. Hiyo ni 43 million US dollars. 43 million US dollars ukiongeza hii, imefika 68 million US dollars. 68 million US dollars hapa tusha alipa hapa. Huni Amenasir Abdullahi kwa account yake ya Uber. Yende wakili wa zake. Ndiyo hii, munaona transaction yake ndiyo hii. Receipt kwa karatasi. Nani amesign? Ibrahim Zakem. Ndiyo amesign signature yake hapa. Ibrahim Zakem. Amesign wamepata. Now, hizi ni zile transactions zenye zimelipwa tangu 2018. Mina believe kitu tulimalizana na 2018. But Kenya Pipeline inapinga, inasema tulikuwa na balance. Nataka watu provie walilipa pesa ngapi. Watu onyeshe all completion certificates and how much they paid. So that by the time auditor general anakuja kusema hii kitu imeisha, watu wambie tulibaki na balance ya pesa ngapi. Hiyo balance ya pesa ngapi, watu wambie pesa tumelipa tangu ya 2018, ni ngapi minus hiyo balance. Ndio tujue nini iko extra. Because wanakataa kwamba hakuna extra imelipwa. We want openness and transparency. And actually, as Kenyans, we have the right to access to information. Hiyo pesa yote yenye imewahi lipwa tangu tumalizane na wao. On 19th of May 2023, Kenya Pipeline using this account walilipa Zakem in their Ecobank account 702 million Kenya shillings. In 5 million US dollars. Aya, tusonge chini. In June 2023, last year, Kenya Pipeline walilipa kwa using this account kwa Zakem yenye account yao yenye iko Uber Bank walilipa 9 million US dollars. Hapa nyuma kuna yenye nimeruka yenye 2023 May bado walilipa Amenasir 10 million US dollars. Aya. Walilipa tena 2023 Kenya Pipeline walilipa Zakem 19 million US dollars through the lawyer Amenasir Abdullahi Advocates. 2024 July, juzi tu, juzi. Na hii ni kitu ilisha 2018. Juzi, tumewalipa 25 million US dollars. Nataka tumalize na hii press statement ya Ecobank. So, Ecobank kwanza hatuna biashara nao. Biashara ilikuwa na Zakem.
Na hata wao wamekubali hapa. Wamesema Ecobank is aware of the report that was on the media. Now, Ecobank does not have any banking relationship with Kenya Pipeline or oil fields. In 2014, Ecobank did not fund the pipeline. Ecobank has credit facilities with Zakem to enable it fulfill that contract. Hivyo, Ecobank hapa inasema, sisi hatuna biashara na serikali ya Kenya. Hatudai serikali ya Kenya pesa yoyote. Sisi tunadai Zakem pesa. Meaning, Zakem ndio walikuwa nafaa. Si Zakem ndio walikopa loan ya kuwasaidia wafanye contract. Zakem ndio walikuwa nafaa kulipa Ecobank. I hope I'm just confused. So, Madam Faith Boynet, we thought that short hair means integrity. And we hope it does. Can you, Madam, explain to us how much money has been paid to Zakem since 2018? We want to minus. Tell us if we had a balance, because we know we didn't have a balance. But it's okay, we want to give you the benefit of doubt. Tell us if we had a balance and how much. Then tell us how much have we paid from the public coffers to Zakem or to Amir Nasir Abdullahi, the lawyer of Zakem. Mr. Joe San, we are happy that you come from the Rift Valley. We're very proud of you. I myself, I have a home in the Rift Valley and have relatives from the Rift Valley. Very proud of you, guy. You've made it to the biggest title, managing director. Just give us the same explanation that I've asked Faith Boynet for. And you, guy, you, together with your boss who you are representing, Chris Kipto, you, Kipkorir Koech, together with Chris Kipto, you should know that this money belongs to Kenyans. Therefore, the explanations we are asking for, atukubembelezi, na atukuombi ruhusa, ni pesa yetu, tukona haki ya kukuuliza. Give us an explanation. Ama kama amuta tupatia explanation, tell your boss. Because tangu kitambo, you guy, you've been involved with Kenya Pipeline without end. The first scandal yenye mewai kupeleka kotini as an accused person, ulikuwa unajaribu kuuzia Kenya Pipeline shamba ya Ngong Forest. Now here we are. Fast forward, 2024, more than 20 years later, bado uko tu kwa hii story, bro. Na ujua ile kitu niliongea kuhusu zile ndege sita, zenye zilikuwa insured na Lloyds of London, iyo syndicate. Si kipindi. And by the way, ni vizuri pia utueleze, embassy ya London ilienda wapi. We paid 1.6 billion for it. See, paying up to 60 million rent per year. Why yet we bought it? Aya. Now to you, what guys. If our black guys are unable, our leaders who we chose, put in positions of great respect, fail to give us this explanation, we will need it from you, George Zakem. We need you to tell us how much you've received in your account. We want to know you, Abdallah Zakem, to tell us how much you've received in your account. And you, Ibrahim Zakem, tell us how much money you've received from the Kenyan people. Because issues za corruption watu wa Kenya, lazima tumalizane nazo. Na tusiingize ukabila kwa mambo ya corruption. Corruption ina affect kila mtu. Hata kama ule mtu mwenye ako corrupt anatoka kwa kabila yako, bado anaku affect because that person is stealing your future. Mambo ya ukabila, we are finishing it. Because corruption ni kitu watu wanatumia kuiba mali ya umma. Kwa hivyo tupewe hii majibu. Sisi wenyewe, tukione majibu ina make sense, hatuna shida. But kama inaendelea kuto make sense, oh my friend, tuko na shida. Hizi risiti zote naziweka kwa mtandao. Kila Mkenya ajipigie hesabu yake, aone hiyo hesabu kama inaingiana, kama ingiani, tupatane pale kwa inbox. Thank you, have a good night. Kuna za August 2014 to February 2016. Watu waliingia ground kuanza kazi July 2014. Kuanza kujenga hii kitu. Na watu wanaitwa Zakem, kuna kitu walifanya. Waliboro pesa kutoka Ecobank Kenya kujifinance kufanya hii project. Now this is what happens.
umewin tender, unafaa kujenga pipeline, lakini hauna pesa. Na hutalipwa na serikali mpaka umalize ama ufikishe kiwango fulani, ndio ulipo percentage fulani, ulipishe kiwango fulani, ufikishe kiwango fulani, ulipo pesa fulani, hivyo. So unahitaji do. Na maybe hauko liquid, so you borrow from a bank. So hiyo ndio walifanya. They borrowed from Ecobank Kenya. Meaning hiyo ni biashara yao na Ecobank. Wao ndio wamepewa tenda, wameamua kutafuta financial, hiyo ni busy yao. Inamaanisha kitu wameambia hiyo financial anaitwa Ecobank Kenya, tukilipwa na serikali KPA hii Kenya Pipeline Corporation tutawalipa. Umeelewa? Unajua I'm trying to break it down ndio muelewe. Hao wameenda wamechukua loan kwa Ecobank Kenya ili wakikuja kulipwa kwa hii kazi yenye wamepewa wakuje kulipa Ecobank. Sawa? So hakuna mahali sisi kama wa Kenya ama kama serikali ya Kenya hakuna mahali inapatana na Ecobank. Ecobank ni iko busy yake na zake wakijaribu kufulfill hii contract. Tusonge. So zake mwakafanya job, wakaanza kulipwa kwa kufanya job. For example, tarehe 2 October 2015 saa 8:09 ya mchana, Kenya Pipeline Corporation Limited wakitumia account number 6634970017 ambayo iko NCBA Bank, walilipa zake International Construction Limited kwa account yao yenye iko Ecobank Kenya. Account yao ndio hii 500102502. Kama unafanya kwa hizo banks, mwende muangalie account number, muangalie zile transaction imekuwa ikifanya ndio muweze kutupatia taarifa zaidi. Amount wakawalipa 140 million Kenya shillings, 140,956,000. Hiyo ndio waliwalipa hii siku 2015. Tusonge chini. 14 February 2018, saa 4:29 asubuhi, saa ile siku imeanza, Kenya Pipeline wakitumia account yao yenye iko Citibank. Okay? Hii account inakuwa US dollar account. 10/40/52/029 iko Citibank. Wakalipa zake kwa account yao ya CFC Stanbic Bank yenye iko Kenyatta Avenue. Account number ndio hiyo. Wakawalipa 382,648 US dollars. This is approximately 38 million. Muna realize kitu ime happen the same day. Na ime happen in a span of like 7 minutes. Walilipa hii kwanza 39 million. Alright. Wakakuja wakalipa 38 million kwa account tofauti. Biashara, tutake kureed too much malice. Kuja hapa. Tarehe 26 February 2018, saa 9:38 PM, Kenya Pipeline wakitumia account yao yenye iko CBA Bank wakalipa zake kwa account yao ya CBA 159,808,000. Songe chini. Tarehe 6 March, no, tuanze na hii. Tarehe 26 February 2018, saa 9:55 PM, imebakisha dakika 5 ifike saa 10. Kenya Pipeline wakitumia ya account yao yenye iko Standard Chartered Bank wakalipa zake kwa account yao yenye iko CFC Stanbic Bank. Hii account number waliwalipa pesa ngapi? US dollars 368 million Kenya shillings. Sasa tusonge. On the 6th of March 2018 saa 6:48 mchana, that's 48 minutes past noon, ma lunch time hivi tu, Kenya Pipeline wakalipa hawa zake wakitumia hii account yenye iko Standard Chartered. Wakalipa zake kwa account yenye iko CFC Stanbic, waliwalipa do ngapi? Approximately 150 million Kenya shillings, but waliwalipa in US dollars 1.4 million US dollars. Tukuja tena 2018 March, Kenya Pipeline Limited wakitumia account wakalipa tena zake mini saa 9:24. Wakalipa kwa account ya CFC Stanbic. Waliwalipa pesa ngapi hapa mnaona? 6.6 billion. This was USD 65,284,000. Sasa hizi zenye nime list ni zile zenye nime manage kupata. There are other transactions zenye sijapata. There is an amount to a substantial amount of money. Karibu 408 US dollars in amount to that.
So receipt ndio hii. Si unaonanga ile receipt mnapewa kwa bank. Hizo receipt niko nazo bana. I'm not doing guesswork hapa. Ndio hii Commercial Bank of Africa inapeleka pesa Eco Bank. Ni 2nd October 2015. Mnaona hapa ni 140 million Kenya shillings. Na mnaona hapa ni Kenya Pipeline Cooperative Limited, Corporation Limited. Inalipa nani? Zakem International Construction. Ini ile receipt tunapewa kwa bank. Iko paka na time hapa. Saa 8:09. Songa kwa receipt nyingine. Hii ni receipt nyingine, payment Zakem details. Hii ni Citibank. Unaweza ona mwenye analipa hapa ni Zakem International. Alright? Analipwa at Stanbic. Sio mnaona? Mahali inatoka ni hii account ya Citibank. Na hii account ni ya Kenya Pipeline. Songa chini, nyingine ndio hii. Kenya Pipeline, receipt ya bank. Ini pesa ngapi mnaona? In US dollars. Iko visible vizuri. Ngine ndio hii ya CBA wakitransact. Receipt niko nazo. Receipt ngine ndio hii. Kenya Pipeline Company to CFC Stanbic. Ya? Zakem International. Ndio hii. Ini receipt ngine tena. Amounts mnaona hapa. $3 million. Yeah, 3 point. Receipt ingine ndio hiyo. Receipt ingine ndio hiyo. Receipt niko na sasa tufike kwa hii barua. Now, hii barua juu kuna transactions zenye sina. Sijazipata. Hii barua ndio itanisaidia sasa ku explain tumefika wapi kihesabu. On the 27th of January 2019, Kenya Pipeline Company Limited certified the contractor and completed works. Actually, on 27th of January 2018, he issued a letter and a takeover certificate. Angalia tarehe ya hii kitu. 19th March 2018. Payment of US dollars $10,840,000. Hii, receipt hii ya $10 million sina, lakini si unaona barua ya Kenya Pipeline yenye ina release pesa niko nayo. Ndio hii, angalia. We refer to clause 60.3 of the contract between Zakem and Kenya Pipeline, which requires us to release 50% of retention money upon issuance of the takeover certificate. Sasa, nataka niwaeleze retention money ni nini. Kwa hile contract ya pesa yote, watu walilipwa almost all the money. Lakini kuna kapesa inabakishongwa, in case ile kazi umefanya, ikuwe ni kazi mbaya. So that hiyo pesa itumike kufanya repairs. So ndio hii walikuwa natoa barua ya kurelease the balance. Balance hiyo walikuwa na owe Zakem. Hii ni 2018 March. Yani contract imesha fanyika, imeendelea, hadi auditor general mnaona kwa audit report ameconfirm kazi imeisha. Ameconfirm ndi hawa analipwa. Ndi hawa analipwa sasa pesa ile ilikuwa imekuwa retained. Kuna barua ya PS wa Treasury na msome hapa. Eh? An advisory in 2024. Hii sasa tusha toka 2018. Kumbuke ile dili iliisha. Watu walilipwa. Zakem ilipelekana na Eco Bank kotini juu ya zile loan zenye walikuwa wameombana. That's none of our business. Hii ilikuwa biashara yao. Juu Zakem walilipwa. Zakem walikuwa nafaa walipe Eco Bank, si ndio? Sisi tumemaliza project, tumelipa Zakem. Si Zakem wanafaa walipe Eco Bank. End of the story. Now, angalia August 2024. No, hii ni August 2023. Nita edit hapo hivi. No, July. I'll edit this. It was on the 17th July 2024. Ndio barua iliandikwa. Hivyo haijapita muda mrefu. Juzi tu. Ndio hii barua imetoka. Haya, hii barua inasema aje, inaenda kwa PS of Energy, inatoka kwa PS of Treasury, Chris Kipto. Anasema, lipeni Zakem $21 million, $546, as interest kwa hile pesa hatujawalipa, eh? Na pia muape a contractual rate ya 6%. Ndio hii hapa unaweza muona hapa, akisema, the parties, that's Kenya Pipeline and Zakem, have negotiated and agreed walipane $24 million and wache balance ya $31 million. Kuja hapa. Kenya Pipeline ikatii ile barua
wakalipa hiyo $24 million. Evidence ndio iko kwa karatasi. Unaona hii ni Ahmed Nasir Abdullahi Law Firm. Ilipewa $10 million. Hii ni Zakem, account yao iko Uba Bank. Walipewa $9 million. Na hii ni Zakem Eco Bank, walipewa $5 million. Total $24 million, meaning pesa ililipwa. Si ndio? Na ndio oni 24 million vile inakuja, $24 million. Siongelee Kenya shillings. Angalie $10 million. Napewa nani? Ahmed Nasir Abdullahi Advocates. The account at Uba Bank. Hii ni $10 million. So tuko kwa 10. Si tunataka kufika kwa 24. Aya. Hii ni $9 million. Inalipwa Zakem. Sasa tuko 19. Si ndio? Aya. Hii ni $5 million. Inalipwa tena Zakem. Sasa si tumefika $24 million. Perfect. Sasa hiyo tuko pamoja. On top of that, Zakem wakaongezewa interest. Ya hii pesa imechelewa. Interest ya pesa ngapi? $19 million, my friend. Wajua hizi, hii ni 2024. Kumbuka hii ni kitulisha 2018. Sasa, hii story ndo hii. 6% interest on delayed payment of negotiated approved amounts. $21 million. Certificates due water exchange variances. $1.9 million and $19 million. Inalipwa kwa Zake, lakini inalipwa kwa akaunti ya wakili wake Ahmed Nasir Abdullahi Advocates. Aya, ndio hii basi. $19 million paid to Ahmed Nasir Abdullahi Advocates by Kenya Pipeline Company Limited. Ndio hii. Ingine tena. Sasa hizi ile 19 million. Hii ni ingine. $25 million. Hii sasa hii hata ielezeki. 25 juu hata amane protocol of action this one. Kenya Pipeline needs to explain by the way this thing for the common public to understand hii pesa ulikuwa nalipa 2024 ilikuwa ya nini na hii kitu tulimalizana kitambo. Ama kama hatukumalizana 2018, watuambie balance tulibaki nayo 2018 ya Zakem ilikuwa ngapi na kama inafika hii pesa. Juu tumelipa $24 million, tumekuja tumelipa $19 million, tumekuja tumelipa $25 million. Hiyo ni pesa ngapi? $24 million plus 19 is 24 million US dollars plus 19. Hiyo ni $43 million. $43 million ukiongeza hii imefika $68 million. $68 million hapa tushalipa hapa. Huyu ni Ahmed Nasir Abdullahi kwa akaunti yake ya Uber. Yeye ndio wakili wa zake. Ndio hii mnaona transaction yake ndio hii. Receipt kwa karatasi. Nani amesign? Ibrahim Zakem. Ndio amesign signature yake hapa. Ibrahim Zakem. Amesign na amepata. Now, hizi ni zile transactions zenye zimelipwa tangu 2018. Mimi na believe hiki kitu tulimalizana na 2018. But Kenya Pipeline inapinga, inasema tulikuwa na balance. Nataka watu prove walilipa pesa ngapi. Watu onyeshe all completion certificates and how much they paid. So that by the time auditor general anakuja kusema hii kitu imeisha, watu waambie tulibaki na balance ya pesa ngapi. Hiyo balance ya pesa ngapi, watu waambie pesa tumelipa tangu ya 2018 ni ngapi minus hiyo balance, ndio tujue nini kwa extra. Because wanakataa kwamba hakuna extra imelipwa. We want openness and transparency. And actually, as Kenyans, we have the right to access to information. Hiyo pesa yote yenye imewahi lipwa tangu tumalizane na wao. On 19th of May 2023, Kenya Pipeline using this account walilipa Zakem in their EcoBank account $702 million Kenya shillings. In $5 million. Tusonge chini. In June 2023, last year, Kenya Pipeline walilipa kwa hii using this account kwa Zakem. Yes, Team Cyprian, once again, good morning. Hope you are doing well. It's another day. And always don't forget to subscribe. As we keep on fighting for Kenyan people,
or as we keep on fighting for our rights or what belongs to us, ensure you smile, because the smile is everything. Ukismile kidogo, ukicheka, inakuongezea masiku. So to Team Morara, I'm super excited and I'm so happy. Or I can say thank you so much for supporting our brother Morara. May Almighty God bless you. We know we are going to achieve our dreams. We know mahali tulikuwa tunataka kufika, tutafika. Najua ile kitu ambayo Morara anahitaji ni our support. Guys, moving from one place to another place, it's not easy. Hata wewe upewe kazi ya Morara, uwezi ukamanage. There are some people outside there wanna criticize like, oh. Guys, let me tell you. Hata kuniona hapa mahali nimekaa, kuna mwingine anaona like, ah, sasa huyu anafanya nini? Ningekaa hapo, ningefanya hivi. Guys, trust me. If you are given that chance, how to manage. So whatever Morara is doing, let's appreciate him. Sio rahisi manze. Sio rahisi. Kila kitu yenye mtu unafanya, that's risking your life. Imagine Morara, ame risk his life akijua kwamba, in fact, nime risk life yangu. But yeye alisha atisema kitambo, yeye asha achia Mungu na najua kwamba kufa iko, kifo iko. But, tumombe. So to Team Morara, when you wamekua wakimsupport, Team Cyprian, when you wamekua mkisupport Morara, may Almighty God bless you, manzi. Yani hii kazi haikuangi raisi, but inajua kuna wale watu ambao wanatu appreciate kwamba you are doing good job, keep on. And guys, when you motivate us ama when you encourage us, that's the time tunapata hiyo nguvu mpya. Unajua kuna kitu kibaya, like you are doing something and nobody appreciates you, like hata kuambia, wow, you are doing a good job. Maybe you give some suggestion. I think you need to do this, you need to change this. You know, sometimes advise someone, encourage someone, motivate someone. Because nobody aliamuka akapata kila kitu iko hapa. We all learn from our mistake. Once I've done a mistake and you may notice there is this mistake nimefanya, just approach me, niambie Cyprian, this you should do this. And I'm so happy there are some people coming to my inbox saying you are doing a good job. May Almighty God bless you. Manze, you mean a lot. And those people who are giving me suggestions, who are sharing videos, who are sharing links, may Almighty God bless you. Mnatusaidia sana pia kupiana hii habari kwa Wakenya ambao hawajapata. So watazamaji wa Cyprian TV nawapenda sana sana sana, because yani you always support me, mnani support fully. Yani Mungu awabariki sana. Without you guys, singekuwa nimefika mahali ninafika. Kila siku nitakuwa nashukuru Mungu na nitakuwa nashukuru fans wangu. You mean a lot to me. I know our dream, it come through. We have dreams at Cyprian TV. I know one day we're gonna achieve all dreams. And wale ambao pia wanatu criticize, wanagombana, wanafanya vile wanafanya, pia we take it in a positive way. We don't take it in a negative way. There is a critic yenye mtu anaweza ku criticize, but it means a lot to you. And we all take every comment, uwe matusi, uwe si matusi, sisi tunaichukulia. Lakini kile ningependa kuwakumbusha ni kwamba kama hujaweza kuchukua ID yako, tembelea kituo cha Huduma Center. Chukua ID yako ama process your ID. Once you get it, let's register as voters. Na kama umepoteza, make sure umeenda pale police station, ask for police abstract, pelekeni pale Huduma Center, utaweza kupata identification card yako. Na pia tulisema kwamba hawa viongozi ambao wanakuja kutupatia ongo huko mashindani wakati wa kupiga kura, tulisema kuleni pesa kabisa mpaka siishe. Lakini mkae mkijua yule mtu ambaye mnapigia kura ni mtu ambaye atakuja kukumbuka maslahi ya watu wake. We are their bosses, they are not our bosses. Sisi ndio mabosi wao. Let them understand this. Sisi ndio bosses wao, wao si bosses wetu. Sisi ndio tunafaa kuambia kazi yenye wanafaa kutufanyia. Si wao watuambie kazi yenye wanafaa kutuambia. We need good health care. We need security. We need good education. We need good roads. Hizo ndizo vitu tunataka. Also uchumi wetu urudi chini. At least yule mtu wa chini kabisa mwenye anapata 100 afford ama he or she can manage at least to eat something. There are some people who cannot even afford 1 meal a day. There are some counties zenye watu wamekufa njaa.
Those are the counties we want these people who are stealing money. Zile pesa zenye wanaiba, iba basi ukapeleke pia you eat with others. Yani nyinyi mnaiba, you readers, mnaiba mpaka mnaiba yote kabisa. Mnaweza hao kuna watu Turukana wanakufanza. Kuna watu huko Mombasa sijui ni mpakani huko wapi, wanakufanza jamani. Even here ni Kisii, we have people wenye wanakufanza bwana. Tuko na watoto yatima wenye wanataka support yetu. Tuko na watu wanawake wajane, wanaume wanahitaji wa support ili waweze kupeleka watoto wao shule. But you people you don't care, mumewachanisha hapo, yani mumewachia like Mungu. Mpaka mahali imefikia sasa hivi. Mtu maisha ikimlemea unasikia the next minute amefanya nini, amejinyonga. We don't want to see our youths, our parents, yani we don't want to see anyone taking his own life or her own life. We want to see Kenyans wako happy, they are proud of their country, like they are living a life they can afford, guys. We don't want to see people in hospital wenye wanateseka kule, hawana pesa ya kuclear, kuna watu wapendo wao wako mochari, hawajaweza kuwatoa. We have so many cases, unasikia Cyprian mtu wetu amekaa mochari 1 year, 3 months, 4 months, amezuiliwa because hatuna pesa ya kulipa bill. Kuna watu wanagonjekea hospitali anakaa huko for a long time akiaga anaekwa hapo mochari. So hiyo bili inabai. After hapo wanashindwa kumpeana. Inakuwa ni shida, ni changamoto. We expected our leaders. Wakati shida kama hii imetokea, you go to the hospital, at least ongea na wale watu hospitali. Hata kama ni kuwefu wawefu, watu walipe pesa kidogo. Because this family ni watu wameumia sana. This someone hata unaweza pata hiyo familia wameuza mpaka mashamba. They have nothing. And then mpendo wao ameaga, mnamzuilia. Aki honest, it doesn't make sense at all. It doesn't make sense. As leaders, you should do something. As leaders, be someone who is minding about his people. Usikuwa una mind tumbo yako peke yake. Mind na hao watu wenye walikuchagua. Wenye ulienda ukawaambia, nikiingia hapa, nitawafanyia kazi. Nikiingia hivi, nitasaidia watoto yatima. Leo hii umewasahau. Umewasahau ile hadi ama ile promise ambao uliweza kupatia watu wako. Lakini nakukumbusha kwamba 2027 it's around the corner. Na hiyo wakati ikifika, utaitana, utalia, utatamani kwamba dunia ifunguke, ushuke, sijui usimame, hautaweza kusaidika. So tafadhali. Tafadhali our leaders, work for your people. Don't forget about those people wenye walikufuatia. Yule mama mboga mwenye ulikuwa unasema utamsaidia apate soko, apate barabara, wafanye apate pesa ya kufanya biashara. Mumewasahau leo hii. It's not good. Si vizuri kabisa. Si vizuri. Anyway, as Team Cyprian, all I can say, thank you so much. May Almighty God bless you. See you in our next video.